Mira oe! Mira oe! Mira safi! Ndugu zangu, karibuni tena katika darasa la leo. Ni Jumamosi nyingine ambapo tunakutana tena katika darasa hili. Kama ilivyo kawaida, ni kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili, ambapo tumekuwa tukijifunza yale yaletayo amani katika kuishi kwetu. Mara nyingi wengi ambao tumekuwa tukionana katika darasa hili wamekuwa wengine hata hawatambui sasa mbona hili darasa linakuwa ni la kila Jumamosi. Je, darasa halikamiliki na tunamaliza lini? Lakini niliwaeleza wazi kwamba hii ni kwa kila yule aliye na kiu ya kufahamu asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake. Ni wazi kwamba Mungu ametuumba tuishi kwa wepesi, na ugumu wa maisha wengi wanaupitia kwa sababu wamekiuka mema ya kuishi. Na endapo kama umebahatika kujua taratibu za maisha kutoka kwa mtu wa kwanza, jinsi alivyoishi na jinsi alivyotekeleza ya Muumba kwa kadiri ya ilivyo, hakika utaelewa wazi kwamba kumbe maisha hayako vile tunavyowaza. Ndio maana katika maisha kuna baadhi ya wengine wamejikuta wanaishi kwa mateso yasiyo ya kawaida, na wengine hata wakiingia kwenye mira kwa namna ya yale wanayoyasema ni mira, kumbe yakiwa ni mateso yasiyo ya kuelezeka kabisa. Najua wazi kwamba mmekuwa mkifahamu na mkisikiliza mitaani kuna baadhi ya watu ni wachawi. Si ndio? Naambiwa watu ni wachawi. Na wachawi miongoni mwao ni bibi zetu, ni babu zetu, ni mama zetu, ni dada zetu, ni baba zetu, wakisadikiwa au wakielezewa kama ni wachawi. Lakini siku zote nimekuwa nikiwaelewesha wazi kwamba mambo haya yanayozungumzia masuala ya uchawi kwa kadri ya ulivyo, uchawi ni kitu kibaya sana. Na wakati mwingine unaposikiliza fununu ya kuwa baba yako ni mchawi au mama yako ni mchawi, kama mwelewa na mwanaufahamu ambaye anaifahamu jadi, asili na utamaduni kwa ukamilifu, usipuuze, fuatilia. Ukishajiridhisha, chukua hatua. Hatua utakazochukua ni hatua gani? Ni za kumkataza uchawi au ni za kumkataza kitu gani? Hatua unazozichukua ni kujiondoa kwenye ile laana. Kwa sababu kama mama yako, kama baba yako amesimama katika uchawi, lazima mtakutana na matokeo magumu. Na yote nimekuwa nikiwaambia. Na moja kati ya matokeo magumu ni matokeo gani? Nimekuwa nikieleza wazi kwamba kila jambo utakalolifanya huwa lina malipo. Ukitenda wema, umejitendea mwenyewe. Ukitenda ubaya, umejitendea mwenyewe. Na ikiwa utapendekeza ubaya uwe sehemu ya maisha yako, maana yake utalipia. Wema huwa unalipwa, ubaya huwa unalipwa. Na ndio maana wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanahisi wanaweza akafanya jambo kwa siri kwa kuwa wako peke yao na lisifahamike kwa yeyote, na pengine wakahisi kwamba kwa kuwa hakuna aliyeniona niko salama na hakuna shida kabisa. Hapana. Niliwaambia kila chochote kinachofanyika, nature, hii tabia anga na mausiaradi huwa inachukua taarifa. Na nikaambia maisha ya mtu ni nini? Maisha ya mtu niwaambia ni nini? Ni memory card. Kila unalofanya linarekodiwa. Umetenda wema, utalipwa. Umetenda ubaya, utalipwa. Ukishagundua kitu unachokifanya kiko kinyume na mema ya kuishi, haraka iwezekanavyo jitahidi, onana na wazee wa mila katika maeneo yako, au tufikie sisi viongozi wa kimila ili tukuangalizie, tuone je ni wapi ulipokiuka mema ya kuishi, ili tuweze kusaidia. Maana kama nilivyoeleza, kuna baadhi ya watu wamejikuta wanaishi mateso, wanajitahidi hata kuanzisha biashara, wanajitahidi kujituma, kama ambavyo mimi Mfalme Dr. Fadhili nimekuwa nikiendelea kusisitiza juu ya habari ya uwajibikaji, hususan kwa masuala ya vijana, kwamba uwajibikaji ndio nguzo pekee na njia pekee itakayotusaidia kupata utajiri. Lakini bahati mbaya kubwa sana, baadhi ya wengi hususan vijana hawataki tena majukumu. Wanahitaji kupata mafanikio ya haraka. Kijana anakuja anasema, Mfalme, mimi bana naomba unifungamanishe na jini au ananiletea pesa. Mwanaume anakuja na kuambia nifungamanishe na jini wa kike ili awe ananipatia pesa.
Mwanaume anasema nifungamanishe na jini, mwanamke anasema nifungamanishe na jini wa kiume ili wananipatia pesa. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanaomba niwatengenezee chuma ulete, ambayo hayo mambo yapo na yanawezekana kutengenezwa kabisa na yanajibu, lakini hatuyatengenezi kwa sababu tunajua ni laana na ni kinyume na mema ya kuishi. Najua kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kwa ukaribu, mtagundua wazi kwamba maisha ya waganga wa kienyeji wengi waga wanakufa vibaya. Sijui kama mmefuatilia. Wachawi huwa wanakufa vibaya. Sijui kama mnafuatilia. Na mnaweza mkaniuliza, Mfalme, mbona unasema waganga wa kienyeji wanakufa vibaya? Ukifuatilia hasa vijana waliojiingiza kwenye uganga, wengi walikufa mapema. Wengi walikufa mapema. Kwa nini walikufa mapema? Ndugu zangu, niwaambie tu ukweli usiofichika, maana wengine mnaniuliza, okay, mbona hata na wewe ni kijana na tunakuona unajishirikisha pia yanayofanana na huo uganga. Ni kweli kabisa. Mimi najishirikisha nayo kwa sababu nayafahamu. Na ninafahamu misingi, nafahamu taratibu na kanuni za mambo haya. Lakini ukiyaendea kichwa, jiandae kukutana na matokeo magumu. Katika uganga ndipo inapomilikiwa nguvu. Katika ufalme ndipo inapoongozwa nguvu. Nguvu hiyo sio nguvu ya kutoka kwa mtu, ni nguvu ya kutoka kwa Muumba mwenyewe. Maana kuna wengine wanapoona jambo limefanyika kwa ukubwa usio wa kawaida wa macho ya kuona kawaida kwa mtu, wanasema ni nguvu za giza au wanasema ni nguvu za shetani. Ni swala lililo wazi kwamba hasa sisi wanaofahamu na wote ambao tuko kwenye mila, jadi, asili na utamaduni, hatuamini uwepo wa kiumbe shetani. Hatuamini hata uwepo wa hiyo roho shetani. Shetani ni maneno tu yaliyowekwa, yaliyoundwa na tawara kwa ajili ya kuitawala dunia, lakini shetani si kiumbe kilichopo, na wala shetani si kiumbe kilichowahi kuishi. Yesu hayupo, wala hicho kiumbe Yesu hamna, na hicho kiumbe hakijawahi kuwepo. Ila maneno hayo yametumiwa kwa ajili ya utawala, na ushahidi ninao. Mimi ni msomi wa chuo kikuu, nimefanya masomo ya world history, najua ninachozungumza. Na ndio maana utafuatilia mkutano wa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka wa 325 AD. Ndipo kilifanyika kikao ambacho ndicho wanaita kikao cha mtaguso. Wangapi mnajua mtaguso? Kiswahili ni kigumu. Hiyo mtaguso kwa Kiingereza wanaita Nesia. Wangapi mnafahamu Nesia au mliwahi kusikia Nesia au majina ya Nesia? Ukiingia mtandaoni andika Nesia Conference, itakuletea 325 AD, after Jesus Christ. Kikao hicho kilizungumzia nini na kilikuwa kiko wapi? Ni kikao kilichofanyika Antiokia, ambao ndio Uturuki kwa sasa, kikielezea kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu mama yake ni Mariamu, na Yesu ndiye Mungu. Unakubali ni hivyo na utaki ni hivyo. Ndio maana kuna baadhi ya madhehebu mpaka leo bado wanagombania kusema Yesu na yeye ni Mungu. Wengine wanasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ndiye Mungu. Na kweli kikao cha Nesia kilisema hivyo. Ukiingia Nesia Council katika mambo ya AI na mitandao ya kijamii yenye uhakika, utagundua haya mambo ninayokutajia leo ni mambo ya siri, lakini ni kibaraga kisicho kuwa siri tena. Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na mama yake ni Mariamu. Unataka ni hivyo au hutaki ni hivyo. Lakini ukija kufuatilia, si Mariamu hayupo wala si kiumbe kilichowahi kuishi. Si Yesu hayupo wala si kiumbe kilichowahi kuishi. Si Yusufu, sijui Yusufu mme wa Mariamu, hayupo na hicho kiumbe hakikuwahi kuwepo. Isipokuwa yale ni mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Wasomi wakubwa wanaita mythology. Wanaitaje? Mythology, ya mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Sasa mwingine anaweza kasema, Mfalme, mbona kama unadhihaki? Sio dhihaka, huu ni ukweli wa kuishi. Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba sisi tunafundisha ukweli wa kuishi. Wakati mwingine mtu anasema, okay, lakini unayozungumza ni makubwa sana. Unazungumzia uwepo wa Yesu Kristo ambaye tunamwamini takribani watu milioni 4 duniani. Sasa ninyi watu milioni 4 duniani na watu zaidi ya bilioni 29 ndio mnaamini Yesu, afu wengine wanahisi imani tulizonazo Afrika na wenzetu wako hivyo. Hapana. Bahati nzuri mimi nimebahatika kutembea. Nimekanyaga nchi 165 duniani.
Ninaposema nchi 165 wengine wanahisi miji 165. Sizungumzii miji, nazungumzia nchi 165. Shule yangu nimeifanya Misri, nimefanya utafiti katika maeneo mbalimbali duniani, nikajiridhisha pasipo shaka kile walichoambiwa wa Afrika sivyo kilivyo. Na bahati nzuri sasa hivi mambo yako wazi. Ukiingia mtandaoni, na sasa hivi mitandao imepanuka zaidi. Mwanzo tulikuwa tunapambania kitu anaita Google, si ndio? Unaenda una Google, unaangalia jambo unalikuta kwa kadri ya vile unavyolihitajia. Pamoja na kwamba sasa hivi kuna baadhi ya taarifa zimeingia kwenye Google lakini zimetoka kwenye vyanzo ambavyo si rasmi. Lakini taarifa za Google zinazotoka kwenye vyanzo rasmi utaona wazi kuwa ziko katika uwazi na zinaelezea haya ninayoyazungumza. Lakini nje na Google unaweza kaingia hata YouTube. Andika hiki ninachosema utakiona, na si mimi niliyakisema peke yangu. Zipo taasisi zilizoweza kutaja hayo na zenye uhakika na mambo hayo pia. Lakini ukiona haitoshi, ingia kwenye mtandao wa kisasa wa AI, Artificial Intelligence. Andika yanayokuambia, je, ni kweli Yesu yupo? Uzuri na ubaya pia wa AI huwa inakujibu kutokana na uelewa wako. Ndio maana wakati fulani wakati nikiongea na AI aligundua kwamba mimi sitaki kujibiwa majibu mepesi kama nayo wajibu watu wengine. Baada ya kunijibu nikamuuliza swali lingine linalohusika na jibu hilo hilo. Akanijibu tena, nikamuuliza swali lingine linaloendana na jibu hilo hilo. Akagundua, okay, sasa nimekufahamu. Nikamwambia ndio, sasa unasemaje? Akasema, maana tulikuwa tunazungumzia juu ya habari ya mambo ya world history. Kama nilivyowaambia, mimi ni PhD holder katika mambo ya world history. Na nikamuuliza, nikamwambia kwa nini watu wengi wanapokuwa na makosa wanasema nisamehe ni shetani? Huyu shetani ni kiumbe cha aina gani? Akasema shetani alikuwa malaika. Kanielezea yale ya Kikristo. Nikamwambia, halo, unaongea na PhD holder. Alikuwa malaika wapi? When and where? Hivi naeleweka? Baadaye nikamwambia, kwa taarifa na taratibu nilizonazo mimi, shetani si kiumbe kilichopo wala hakijawahi kuwepo. Yesu si kiumbe kilichopo na wala hakijawahi kuwepo. Na hayo masuala ya Yesu yaliingia kwenye series. Na hizo ni taarifa ile wanaita Babylonia Sumeria. Babylonia Sumeria ambao ni mambo yaliyokuwa yanazungumzia mambo ya Yesu. Unajua nikisema Yesu mnaniuliza Yesu, kwani Yesu wako wangapi? Kuna zaidi ya Yesu 7. Yesu ngapi? 7. Yesu kwa lugha yake ya kisifa anaitwa nani? Anaitwa Kristo. Kristo ikiwa na maana gani? Sasa kiulizo wachungaji, Kristo maana yake ni nini? Wanasema mpakwa mafuta. Kristo ni mpakwa mafuta. Sasa kuna Kristo Yesu, kuna Kristo Divaki, Kristo Krishna. Kuna tu Yesu twingi ambao tukiingia kwenye Babylonia Sumeria utaona hao makristo ambao walitumika na wote wakiwa na sifa sawa za kuzaliwa na mabikira na kufa na kufufuka. Sasa wewe pale ulipo una uhakika gani kama ndipo sahihi? Maana kumbuka hizi stori zote ziko kwenye sayari yetu ya dunia. Na ndio sayari imekuwa na uongo mwingi kuliko sayari zingine. Na ndio maana nishawahi kuambia hivi, mmeshindwa kujiuliza ni kwa nini simba hawavai nguo, nyoka hawavai nguo na wala hawana aibu, paka hawavai nguo na wala hawana aibu, mbuzi hawavai nguo na wala hawana aibu. Sisi hizi nguo tumetoa wapi? Na tunataka za nini? Ndio maana wakati mwingine mimi niko simple sana. Na ukitaka kutafsiri uchumi wangu kupitia nguo umekwama. Kwa sababu mimi siko kwenye ushamba huo. Tu viatu twangu uto ninato, huu ni mwaka wa 5 sijui wa 6. Navaa uto. Na si kwamba sina viatu vingine, nina mapea kibao ndani na mengine mpaka anaoza. Naona kama uvivu kuyavaa, si uvivu tu. Naona kama ushamba. Na ndio maana usije ukanitafsiri kwa uvaaji wa nguo, na usimtafsiri mtu kwa uvaaji wa nguo kwamba amebadilisha nguo gani, amevaa nguo gani. Hicho sio kiwango cha kumjua mtu utajiri wake. Lakini kwa wale ambao mko bado kwenye huo umaskini wa akili, na pengine mkapendekeza kuweza kujua Mfalme Dr. Fadhili atakuwa pia ana umaskini wake, mbona habadilishagi nguo?
au nguo anabadilisha, kesho kutwa anarudia hiyo hiyo. Hizi tisheti ninazo tisheti 7. Zote ziko hivi hivi. Tisheti 7 ziko hivi hivi. Kwa hiyo nikivaa hii, kesho nikavaa nyingine, kesho wala huwezi kujua. Na ni kwa nini ziko 7 na zinafanana? Mimi napenda hiyo rangi na natamani kuvaa hivyo. Na si kwa sababu ya uchumi, maana wengine wanasema uchumi labda mfalme kidogo unamsumbua. Hizi pete hizi pete sio pesa hiyo ya kununua nguo. Pete moja tu, mfano nikachukua kaka pete ka almasi, kana uwezo wa kuninunulia gari nikatembelea. Ila ninako kwenye kidole kimoja na hakako peke yake, ziko na zingine za dhahabu na kuna rubi na johari. Haya ni madini, haya ni mawe haya. Haya ni mawe. Ndio maana hayalii kama nini? Hayalii kama miti ile ya nini wanaita miti gani ile? Miti gani ile wanatengeneza ile tiger eyes? Ile miti ya miombo na vitu vingine. Sio hiki. Sio hizi. Haya ni mawe, ni madini. Sasa ushamba katika maisha ndio umefanya watu waendelee kuwa washamba zaidi, na wakawapa na jina la ubinadamu. Binadamu. Na nikaambia ubinadamu ni udhaifu, ila hamjui tu. Ila kwa kuwa hamuelewi ndio maana mnaweza mkaendelea kujiita binadamu. Na ndio maana wengine ninapoambia mimi sio binadamu wanashangaa. Mimi sina dini, nawezaje kuwa binadamu? Na wakati dini sina, si Mkristo wala si Muislamu. Sasa nawezaje kuwa binadamu na wakati mimi sina dini? Sasa maana ya binadamu ni nini? Yote tulizungumza kwamba binadamu maana yake unakiri ya kuwa mtu wa kwanza ni Adam na mtu wa pili ni Eva au Hawa. Kwa namna ya dini mbili kubwa zinavyozungumza za hapa Afrika na Asia. Maana Ulaya hutaweza kuwapelekea dini vijana kama sisi. Watakushangaa. Wakati mwingine nimekuwa nikieleza ukweli, japo wengine hawapendi ukweli, kwamba mambo ya dini ni kwa watu wachache tu wenye uelewa mdogo. Watu wenye uelewa mdogo. Chini hauwezi kukuta kijana kama sisi amekaa kanisani. Anasubiri nini? Hebu jiulize, ikiwa hakuta kuwepo mambo ya kwenda mbinguni, dini inamfaa nini mtu mwenye uelewa? Ikiwa mambo ya kwenda mbinguni hayapo, dini itamfaa nini mwenye uelewa? Umelipa sadaka, umejitesa, umehangaika, umejitolea kusambaza Injili, mnachangishwa michango ya kila wakati. Sasa ikiwa masuala ya kwenda mbinguni hayako kama tulivyoambiwa, dini imekufaa nini? Alafu najua ndugu zangu, mimi ninawaoneeni huruma sana. Hata vitabu vyenyewe vinavyozungumzia mambo ya dini hamvifahamu. Unajua watu wengi wanajua kwamba siku wakienda mbinguni kwa mujibu wa maandiko yao, wanajua siku wakienda wapi? Mbinguni. Maana yake wataishi huko huko, hakuna kurudi tena hapa kwenye dhambi kwa shetani. Hakuna dhambi wala hakuna shetani. Dhambi ni wewe mwenyewe na wewe ndiye mdhambi. Wataka miaka mingapi? Miaka 1000. Wataka miaka mingapi? Ukiwa umesoma, umepata hata level angalau ya degree 1, achana masters, ukaenda kanisani, inabidi uonewe huruma kama watu wengine. Na wengine anaweza kusema, mfalme, mbona kama unadhihaki? Nasema ukweli, kwa sababu tusiposema ukweli sisi nani atausema? Yaani umesoma angalau umebahatika kupata degree, bado uko kwenye dini afu ni mrokole. Mrokole afu na degree unaimba na kwaya. Are you okay? Biblia iko wazi. Na Biblia kitabu ni kama novel tu. Kama novel zingine kwa wenzangu ambao wamesoma novel. Novel umesoma? Moja ya novel uliyosoma inaitwaje? Things Fall Apart. How are the bus driver? Ndugu zangu wasome tupo. Sawa, sasa si ndio nasema sasa ni kama novel. Sasa kama ni novel, kitabu kimesema hivi, miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku ngapi? Ni kama siku moja. Mpigeni makofi huyu. Na umeambiwa utaenda mbinguni utakaa miaka 1000. Ukiambiwa ni siku moja na maandiko akakuonyesha, utakataa nini? Wakwambia sasa okay, umeshafika mbinguni, tayari rudi, kesho muondoke. Kesho mrudi kule kwa shetani kule. Kama vile wakati fulani ninapotaniana na marafiki zangu wachungaji. Of course ataniani, ndio mafunzo yenyewe. Huwa nawaambia, jamani, hivi mnawezaje kufundisha injili ya Yesu? Hamuonage aibu? Wanasema, mfalme, na umepatwa na nini? Naambia kabisa, ongeeni ukweli, kwa sababu Biblia yenu na injili yenu mnasema kwamba Yesu
wakati anaondoka alisema kwamba nawaachia amani, ninaondoka kwa Baba yangu kuandalia makao, nawaachieni amani. Na wakati amemwacha shetani hapa, hivi amuoni aibu kufundisha watu hivyo? Sasa waelewa wanasema una maana gani? Nawaambia kwa sababu Yesu wakati anapaa, kwa maelezo yenu, lakini kwa sababu hakuwahi kupaa, zile ni story, aliwaambia nawaachia nini? Amani. Sasa unatuachaje amani wakati shetani umemwacha hapa? Na kwa mujibu wa maandiko na mujibu wa vitabu vitakatifu vya kwenu na sinema mlioitengeneza waliofanya kina Brian Deacon, ambao mpaka leo ndio anatumika kama picha ya Yesu, mlielezea kuwa sisi wenyewe tumeshuhudia kwa macho yetu na ushuhuda wa hizo mythology mlizoziunda. Hatukuwahi kumfahamu shetani, tulimuona kwa mara ya kwanza nyikani wakiwa na Yesu Kristo, na akimwambia kama waweza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, dondoka chini, atakutumia malaika wakudake. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, si ndio? Haya, akamchukua tena akampeleka kwenye kilima, akasema unaona hizi fahari zote nazo kuonesha, hebu nisujudie ili ziwe mali yako. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa neno la. Kabla ya hapo watu walimjua shetani wapi? Mlishai kuona shetani alipojitokeza nje na hapo? Sasa kama mlikuwa wote nyikani, unatudanganya umetuacha na amani na wakati mshikaji umemwacha. Sasa vijana wengine wakasema kama Yesu ameshindwa au Mungu ameshindwa kudili na huyu shetani, atuachie sisi wahuni tumalizane na shetani. Yeye tu mwambieni ajitokeze. Kama amewashinda ajitokeze, sisi tumalizane naye. Kwa nini? Hayo ni mazungumzo tu, ni mythology, mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Sasa wewe unafundisha injili kwamba Yesu kweli aliacha amani na wakati alimwacha mshikaji hapa, alimwacha shetani hapa. Na mmesema shetani ndio anayosababisha watu wagombane, shetani ndio yani watu wachonganishane wao kwa wao, hafa msingizia shetani. Ndio maana siku zote ukisoma vizuri maandiko utagundua kuna mahali hapako sawa, ila siku utakapoingia kwenye madarasa yetu ya darasa ya ukweli wa kuishi, jadi, asili na utamaduni, ndipo utagundua kwamba dunia haiko watu wengi walivyokuwa wanafikiria. Mambo ya dini sio mambo ya hakika. Mambo ya dini sio mambo ya Mungu. Mungu angekuwa anajua umuhimu wa dini au dini ni umuhimu kuliko jambo lingine, angejitanabahisha kwa dini yake. Kwa nini dini ni nyingi sana? Wewe Yesu Kristo wenyewe basi, tuseme basi wewe Yesu Kristo kama angekuwepo au alikuwepo kupitia stori zake. Yesu Kristo alikuwa ni dini gani? Alikuwa ni Mkristo au Muislamu? Alikuwa Muislamu. Nauliza maswali. Huyo Kristo Yesu alikuwa ni Mkristo au Muislamu au alikuwa ni dini gani? Hakuwa na dini. Hakuwa na dini kabisa. Lakini utaambiwa Wakristo mara wengine wameshajifungulia madhehebu mpaka yapo madhehebu ya huyu dada yangu anayejiita Mfalme Zumaridi na yeye anasema ana dhehebu. Watu hao wanaenda kwenye ibada, anasema mimi ndio Mungu chini ya jua. Watu hao wamerundikana mpaka unajiuliza, hivi watu wana mapungufu ya akili au wana shida ya afya ya akili? Kila aliyesimama tu mimi ni mtume na nabii, njoni wenye vipofu wataona, viziwi watasimama. Watu wanaenda wanarundikana, leo hapa kesho kule, yani vurugu mechi kila kukicha. Mtasali mpaka lini? Tafuteni maisha, tafuteni haki yenu ya kichwa, ya uwezo wenu wa kufikiri. Mtateseka kuzunguka kwenye makanisa mpaka lini? Leo akitokea mtume mwenye kipawa cha kuzungumza, mnahamia kule. Akitokea mganga mwenzangu aliyepita kwenye dini anatengeneza mazingaombe 2 matatu, mnaingia kule. Alafu anapotea na yeye. Ndio maana nakuta wengi wanaokuwa wachungaji hawasurvive sana kwenye majina yao. Utasikia amevuma kama huyu mwenzetu hapa Kawe, atavuma baadaye utashukia hasikiki. Mwenzetu wa Kimara Temboni atavuma baadaye unashangaa hayupo. Kama yule wa Ubungo na yeye ambaye alipata mpaka na Kaubunga, alivyovuma afu kimya. Huyo wa Upako sina kimya. Hao sijui akina Nabii Mkuzi kimya. Kwa nini? Kwa sababu watu ni kama wako darasani. Sasa usijifunzie kwenye maisha yako. Tuliza akili, ishi kwenye ufahamu. Ila ukiamua kuishi kitumwa, utatumika.
Siku fulani wakati nikiwa na vijana, kijana mmoja akasema, wakati nilipo taarifu nyumbani kwamba nimejifungamanisha na madarasa ya ukweli wa kuishi, ambapo mama yangu na baba yangu waliniuliza, hayo madarasa mnajifunza nini na mnaamini katika nini? Akawaeleza, lakini alivyoeleza walimuonea huruma sana, pia wakamcheka, wakamwambia, hivi mizimu unaijua? Maana sisi imani yetu ipo kwa Muumba. Mungu yupo. Maana wengine naposema shetani hayupo, Yesu hayupo, utafsiri kabisa kwamba mfalme ndo tafadhili amesema Mungu hayupo. Hapana. Mungu yupo, na Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Na Mungu hajatuumba tuwe tunarundikana makanisani kwenda kuimba na kuomba, kama mlivyoambiwa kwamba mtaimba na kuomba milele kule mbinguni, na huku mkimaliza mnakula kidogo na chakula kilichodhibitishiwa kwa mujibu wa dini ya Uislamu. Wao mfumo wao wa Qur'ani tukufu inaelezea wazi kwamba wakati watakapoenda Jannatul Firdaus, siku ya kwanza watakapofika kwa Muumba, watakula mlo wa maini ya samaki. Unajua Waislamu wengi hawajui, lakini that is msahafu unaeleza hivyo. Siku ya kwanza wakifika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mlo wa kwanza watakula mlo wa maini ya samaki. Naeleweka? Lakini Wakristo wao waliahidiwa watakula asali na maziwa, lakini wataimba na watakuwa wanasifu na kuabudu milele. Hivi mnajua maana ya milele, ndugu zangu? Ndio maana nasema degree holder au PhD holder ukienda kanisani kwa matashi kabisa ya imani ya ukamilifu wa kwenda mbinguni, mimi nakuonea huruma. Unajua dunia imeishi na unafiki mwingi sana. Wengine wanapofikia vyeo vikubwa kama vya kwetu, labda ni viongozi wakuu wa nchi au ni viongozi wakuu wa jamii fulani fulani, au wamekamata vyeo fulani katika baadhi ya makampuni, hata wakiujua ukweli huaga hawauishi, kwa sababu wanaendelea kuishi kinafiki katika jamii zao. Sasa wewe ni PhD unaenda kanisani, kweli kabisa. PhD holder unaenda kanisani, ulisomea nini? Nako kwa kitabu umeshinda ukakaa nako siku moja ukahoji neno kwa neno ukagundua kana makosa. Hapana jamani, jamii zingine zitasaidiwa na nani? Wale ambao hawajabahatika kupata hiyo degree, hawajabahatika hata kumaliza hiyo form 4, hawajabahatika hata kwenda hiyo form 5 na 6. Atawasaidia nani? Ikiwa we PhD and degree holder umesoma hicho kitabu bado naelekeza watu wakakiingie. Ndio maana wachache waliojiajiri kupitia hicho kitabu kwa kutafuta riziki wamezipata. Kwa sababu kitabu kile kinakufeva kwa namna utakavyotaka wewe. Kitabu kinafanyaje? Kinakufeva kwa namna utakavyotaka wewe. Wakati fulani nikawaelezea watu jinsi ambavyo Biblia inafundisha watu kutambika na kutengeneza hirizi ya kutembea nayo. Watu wakasema, mfalme acha uongo. Biblia kabisa inafundisha watu hirizi. Wakasema sio kweli. Nikamwambia ndio. Nikawapatia fungu, nendeni mkasome. Baada ya kusoma, unajua alijishika hivi. Kwa sababu Biblia inasema, chukua panga hilo ambalo kali kama wembe, zikate nywele zako za kichwa na ndevu, zigawe katika makundi manne. Nayo hayo makundi nenda katikati ya mji ukazichomee pale uzifunike. Nazo hizo nyingine zikate katika sehemu ya therusi, zifunge katika kitambaa cheusi, zifunge kwenye pindo la nguo yako. Hiyo si hirizi jamani? Au sio hirizi? Sasa ukigundua siku Biblia yako imeandikwa hivyo utafanyaje? Utafanyaje? Ndio maana nawaambia kuna shule zingine, dunia hii haiko fair. Yaani kuna baadhi ya watu wanasiri ile hawasemi. Wanasiri hawasemi. Biblia hiyo inakuandikia maandiko mpaka unajiuliza, kumbe kwenye hii Biblia kuna matabaka. Unajua mambo ya Biblia wengi wanashindwa kuyaelewa kwa sababu kama huna shule huwezi kufa umeelewa Biblia. Kwa sababu imeandikwa katika mfumo wa tunaita kwa Kiingereza tunaita the Bible is written in a coded language. Yaani imeandikwa katika lugha ya kibaraga, lugha ya mafumbo, lugha ya code. Mfano unapozungumzia Waebrania. Waebrania ni watu gani? Ni low class ya watu.
Nikisema roho class mnanielewa? Wangapi mmesoma Biblia? Ukiingia kwenye kitabu cha Kutoka 21 mstari wa kwanza mpaka 20 na 21 kinaelezea ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atatumika kwako miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Ameoa, ana watoto, ana wa kike na wa kiume. Hata toka aondoke. Pale kidogo imekosewa. Natamani si wangapi mna simu kwenye Biblia zenu? Maana imekosewa Biblia pale, mimi napaona, mimi nasoma napaona. Pana makosa kidogo pale ya kiufundi pale, ya maandishi, kwa sababu wengi wanasema imeandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kutoka 21 mstari wa kwanza inaelezea sheria kuhusu watumwa. Sheria kuhusu kwani hamna smartphone ndugu zangu? Au na nyewe mlishaacha dini miaka ya nyuma sana? Ukimnunua mtumwa wa Kiebrania, yani ile roho class wa Ebrania, atatumika kwako miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Ameoa. Hapo kuna kakosa na kaona. Walikosea kidogo, ila mimi ngoja nikarekebishe. Yani kalisema hivi, akiwa ameoa ataondoka na watoto wake. Lakini pale mbele ndo nagundua ilikosewa. Ataondoka na watoto wake. Kwani yeye yu mali ya bwana wake. Naye mume ataondoka yu mikono mitupu. Naye mke na watoto atakuwa mali ya bwana wake. Naye bwana atakuwa amejipatia wana wa kike na wa kiume na mke juu. Lakini akikiri waziwazi kuwa niko tayari kuwa mtumwa milele, ndipo ataletwa kwenye muhimu wa mlango mbele za Mungu. Atatobolewa masikio yake kwa umma, huku akiwa amepiga magoti na kukiri niko tayari kuwa mtumwa milele. Sasa unajiuliza swali, kumbe kuna class. Sasa unajiuliza who is Bwana? Bwana sifiwe. Unajiuliza swali, kumbe Bwana kuna mabwana wanaochukua wake za watu na watoto wa watu. Huyu Bwana ni yupi? Nenda katika kitabu cha Waefeso 6:9. Nanyi akina Bwana watendeeni yayo hayo mkijua ya kuwa yeye aliye Mungu wenu ndiye Mungu wao, naye yuko mbinguni na kwake hakuna upendeleo. Ukiingia Tito 2:9 anakueleza, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu na msibishane nao. Kumbe ka Biblia kanapoza mpaka watumwa. Kanapoza watumwa. Sasa unajiuliza, hivi Biblia kweli ni ya kwetu? Ya kutupeleka mbinguni hii? Jamani, acheni basi. Kwa ndio maana nikasema mengine tusipayazungumza hakuna atakayeyasema. Na mimi nazungumza kwa uwazi kwa sababu nayajua. Ndio maana hapa Biblia sina ila nasoma. Karibu. Nilikuwa na swali. Uliza. Katika msingi wa dini na Bible kwa ujumla. Ndio. Tumeona dini na Bible sio katika uelewa wa kuishi. Ndio. Si wa Afrika. Ndio. Ndio. Nilikuwa nauliza, kitu andiko kwenye Bible kiachana na story ya Yesu au katika dini, kuna watu washaikuisha maisha hapo zamani kutoka bara lote duniani. Ukitaka kupata jibu la swali lako, fuatilia vizuri maisha walioishi bibi na babu zetu kabla ya dini, kabla ya biashara ya utumwa. Maana haya yote yalikuja baada ya biashara ya utumwa. Ukitaka kupata ukweli halisi, ukiyafuatilia maisha utagundua. Iko hivi, wakati utumwa ulipokaribia kuingia hapa Afrika, ulikuta wa Afrika ni matajiri. Semeni matajiri. Enyi wajukuu wa matajiri, hamjambo? Ninyi ni wajukuu wa matajiri, ila mmekuwa maskini kwa sababu mulizaliwa kwenye kizazi potofu cha kuvaa nguo. Babu zenu walikuwa wahangaiki na hayo madera, mnaenda kuokota huko. Natuma vijora, mnajitwisha. Wazee wetu hawakuwa na hayo. Wazee wetu walikuwa na taratibu zao katika mavazi. Na watoto wadogo kama rika hizi, ulikuwa uweze hata kuwakuta na nguo ya nini? Mshaikuta mtoto wa mbuzi kavaa? Lakini Forbes, New York Times, maktaba iliyoko nchini Marekani, na kitabu cha hii kitabu wanaita Struggle for Power, kilichoandikwa pale Uingereza, kikiwa na siri nzito sana, ikiwemo pia siri ya Uprotestanti kwa namna ya wapinga dini, ikiwemo pia taarifa za dini ya awali ilianzaje na ilikuwa na madhumuni gani, na ni kwa nini mpaka leo Biblia kuna sintofahamu za kuelezea kwamba Biblia inatakiwa ibadilike.
Wangapi mlishawahi kusikia hilo jambo? Kwamba Biblia inatakiwa ibadilishwe, iletwe nyingine kwa sababu hii iliyopo imeshindwa kuendana na taratibu za maisha wanayoishi wengi katika wakati huu. Wangapi mlishawahi kusikia hizo taarifa? Uliwahi kusikia? Wewe hujawahi kusikia? Umesikia? Mbona msemi sasa? Biblia kuna minong'ono ya kubadilishwa. Na swala lililo wazi. Inabadilishwa na nani? Na mwenye Biblia. Mwenye Biblia ni nani? Nani mmiliki wa Biblia? King James sio mmiliki wa Biblia. Yule ni author. Unajua maana ya author kwa Kiingereza, kwa Kiswahili? Ni mwandishi tu. Author. Na waliokuwa wanamsaidia kwenye mambo ya editing ni akina Francis Bacon. The member of Freemason 33 degrees. Biblia ya awali ilikuwa na vitabu 80. Vitabu? 80. Vikaondolewa vitabu 14, vinabaki vingapi? 80 kutoka 14 inabaki vingapi? Mpigeni makofi. Ndivyo vitabu wanaotumia wapingaji ambao kwa Kiswahili kwa Kiingereza wanaitwa Protestant. Yaani ukishajua dini yako, unajua kuna mwingine anamuuliza, "Wewe dini gani?" Anakuambia mimi ni Protestant. Yaani ana enjoy kwa sababu hajui maana ya Protestant ni nini. Protestant ni upingaji. Unapinga kwenye nini? Hajui. Lakini ni swala lililo wazi na uhakika kwamba Biblia ilikuwa na vitabu 80, vikatolewa vitabu 14. Wangapi mnaweza mkanitajia vilivyotolewa? Hata kimoja au viwili au vitatu. Siraji. Siraji. Hakuna kitabu cha Siraji. Mwingine? Kitabu cha Sira. Kitabu au wa Protestant mnacho, wa Protestant, wajukuu wa Protestant na watoto wa Protestant. Kwenye Biblia yenu ya vitabu 66 kitabu cha Sira kimo. Kitabu cha Wamakabayo wa kwanza na Wamakabayo wa pili kimo. Kitabu cha Enoko mnacho kwenye hiyo 66. Vitabu 14 vimepigwa chini. Vimepigwa na nani? Na wa Protestant, wapingaji akina Martin Luther King. Wakati wakiwa wanaanzisha dini yao, maana dini ya kwanza kupinga ni dini gani? Wangapi mna taarifa? Dini ya kwanza kupinga katika historia ya dunia ni dini iliyokuwa inaongozwa na nchi ya Ujerumani. Yanapojiita mimi ni Lutheran, ndo dini ya kwanza kupinga. That is the first Protestant church in the world. Ni Protestant ambayo ni dini gani nimesema? Lutheran. Ambao Lutheran inamilikiwa na watu gani? Nchi gani? Ujerumani. Na dini ya pili katika wapingaji kwa dini gani? Anglican ya England kwa kina Mfalme James sasa. Na hapa hata Mfalme James bado kipindi hicho, maana hii Mfalme James, the King Version Bible was written in 1611. 1611 ndipo ilipoanza kutumika kwa watu, tena kwa makali ya upanga. Unajua wengine wanapofuatilia wakigundua ile Crusade War, vita ya kidini, waga wajuagi. Kitabu kile kilitungwa mwaka 1608. Sasa katika yale maandiko waliolipwa kutoka pale Uingereza, unajua pale Uingereza walipendekezwa sana katika maandiko kwa sababu wale walifanya utafiti miaka mingi sana. Unafahamu kama Uingereza ilikuwa ndio inayomtawala Marekani, na Marekani ni koloni la Uingereza. Amerika ni koloni la Uingereza. Henry wa 8 kwa mujibu wa kitabu cha Struggle for Power kilichotungwa na kuandikwa takriban kwa muda wa miaka 1000 kiliandika taarifa za kutoka 1485. Kinazo taarifa hizo 1400 na ngapi? Mpaka kinazungumzia kina Columbus, jinsi wanavyosema ndo waliogundua America, American continent. Hivi America is a continent or is a tunaita continent au ni kitu gani America? Is that a continent? Continent. Na sio bara. Sio bara maana. Utofauti wa sayari na bara ni nini? Sayari.
Unaposema sayari manake sio tunazungumzia hivi ulimwengu. Hapana. Ndugu zangu, haya ni masomo ya ukweli wa kuishi. Na ndio maana kila siku nimekuwa nawaambia hivi, unapokuwa upo kwenye darasa hili, usilivalue in a local think. Yaani haya maneno ilibidi niyaongee mbele ya watu 100,000. Ndipo watu wangechukua kalamu na karatasi wakasema Mfalme Dr. Fadhili anaongea. Karibu. Unapozungumzia continent kwa maana ya bara. Ndio. Sema tunazungumzia dunia. Na sayari. Unapozungumzia sayari, narudi pale pale. Yeah. Ndio maana kuna sayari. Sayari kwa Kiingereza inaitwaje? Sayari. Planet. Yeah, kwa hiyo kuna planet and continents. Yeah. And once we talking mabara, we are talking about the world. Not world. Yani unapozungumzia worldwide, unajua hata ile kusema duniani, ulimwenguni kote ni makosa. Ndio maana mimi nilipozungumza na yeye alikiri kwamba uwezo wangu sio kama wa wengine, kwa sababu nilivyomwambia, mbona mnatuambia tu vitu na haviko hivyo, na nyie mmekuja kama walimu afu mnatuambia makosa hayo hayo. Akakiri akasema the need is demonstration of language, yani mabadiliko ya lugha na matamshi. Kwa nini? Unapozungumzia ulimwenguni kote hivi, mnajua ulimwenguni, mtu anakuambia katika ulimwengu kuna sayari 9, ambayo sayari hizo tumesema kwa Kiingereza wanaita planets. We have 9 planets, ambayo sio kweli. Sio? Ukisema ulimwenguni, we are talking about galaxy, yani hii tabia anga na mausiaradi, yani hapa tulipo, wale mnao tumaini kwenda mbinguni mpo. Hapa tuko mbinguni ndugu zangu, niwaibia siri leo. Tuko mbinguni. Tuko ndani ya tumbo la mbingu. Ila kama mna ahadi ya kwenda nje ya mbingu, kukaa kwenye ile galaxy juu papo, ila kule hakuna maisha. Na maisha ya kule sio ya sisi, sio ya viumbe sisi. Sisi tumeumbwa kukop katika jamii ya ulimwengu na dunia. Na ndio maana mtu anaweza katoka hapa akaenda mwezini. Kule ni ulimwenguni. Kule ni sio duniani. Mwezini sio duniani. Kwenye Mars, sayari ya Mars sio ulimwenguni. Kule sio duniani, kule ni ulimwenguni. Kwa unapozungumzia ulimwengu ni galaxy, yani ni humu ndani ya tumbo la mbingu tulimo sisi, ambapo kuna sayari nyingi sana ambazo hata zingine hazijatamkwa. Sasa Mfalme, wewe umejuaje? Wewe changanya bwana, tukuelewi. Si wenyewe tumesoma ndugu yangu, tunajua sayari 9. Tena hata hiyo moja Pluto wanaitoa. Zinabaki sayari 8. Naambia that is Wagiriki idea. That is Greek idea. Yani ni shule ya Wagiriki ndio inayozungumza hivyo, na ilirekodi hivyo, na ilisajili, na ikamendi kwamba pasina shaka sayari ni hizo hizo. Sasa tunaishia kwenye mawazo ya Wagiriki. Wewe unajua kabla Wagiriki hawajaja, bibi na babu zetu walishije? Ndio wameandika hivyo, lakini sio kweli. Na mkitaka prove wrong, mimi waga naenda kwa fact. Sayari ni nini? Lazima ujue sayari. Unapozungumza sayari una maana gani? Maana wengine wanasema sayari ni nyota ya mbali ambayo inajongea, na tena yenye ukubwa wametaja mpaka ile tunaita square meters. How many square meters itaprove kwamba hii ni sayari. Sasa wakaja wakagundua kuna sayari zingine zina sifa zinazoambatana na sayari tulizokwisha kuzitambua, ikiwemo sayari ya Pluto. Ikiwa Pluto ni moja kati ya sayari kubwa, ikizidi hata sayari ya Mars kwa square meter. Sasa kuna sayari nyingine ambayo iko pembeni yake yenye sifa za kama Pluto, na pengine imezidi Pluto ila haitaji kama sayari, ambayo ni sayari ya Quadrant. Lakini nje na Quadrant kuna sayari ya Sedna. Ingieni mtandaoni nisikilizeni kwa makini. Nje na Sedna tuna Nibiru. Nibiru continent. Planet not continent. Ambayo hiyo Nibiru leo tunaita sayari X. Hamjawahi kuisikia? Sayari X. Hamjawahi kuisikia? Ingieni mtandaoni, ingieni kwenye AI, ingieni kwenye Google.
Mtapata taarifa ya kikao cha makatografa walivyokaa na wakajiridhisha kwamba kuna uhitaji wa kuiondoa Pluto kwenye sayari. Sasa sisi tuliosoma mkoroni mtatuambiaje? Na tulishasoma, tulishalipa na ada, tumeondoka. Tuwashtaki au? Yaani mtufundishe sayari afu muitoe. Na wakati sisi mlishatufundisha na tulilipa ada. Mnataka kuturudishia ada? Ndio maana dunia, nishawaambia, usisubiri tu uletewe. Kila mtu ana akili yake, unanielewa? Kila mtu ana akili yake. Na wakati mwingine kuna wengine anaweza akasema, huyu dogo mbona anaongea kama vitu vikubwa sana vya kisomi, lakini mbona kama anaingiza na imani. Ukweli wa kuisha uchaguagi kitu. Ye wenyewe unasema ukweli daima. Unasema ukweli? Ikionekana kwamba mwanamke hakutakiwa kuolewa, tutasema. Maana mpaka sasa hivi watu wengi wanateseka na ndoa. Ni kweli si kweli? Wamama mpo? Wababa mpo? Wababa mpo? Mbona mnaniangusha? Hamteseki na ndoa au hamjaoa? Asa shida iko wapi? Ni kukosea kwenye kuishi. Ni kukosea kwenye? Unajua kuna baadhi ya vitu mnaweza mkaviweka kwenye nature vikakataa kabisa. Hususan ni kufanya mwanaume mwenye nguvu za kiume na hera awe na mwanamke mmoja. Hilo jambo haliwezekani. Yaani hilo halipo, wala msijaribu. Sasa nazungumza hivyo, kuna wale wengine wameshajitenga kabisa, wamejiita wao ni waaminifu. Wako kwenye dini fulani, wewe hata kuoa hawaoi. Wauni. Wewe unawezaje? Hao hawana nguvu. Yaani kama wana nguvu, wana wanawake, wewe utakao wewe bila hauna mwanamke. That is nature. Utaehuka. Hamjawahi kusikia kuna watoto wa kike? Na wa kike wamo. Wanaenda shuleni kule. Wakiwa na girls unashangaa wanacheka wote shule nzima. Wanawaambiaje mkicheka wote? Wanaenda kuwatafutia welcome form 1 muende shule ya pili mkacheze disco. Tena kwa uangalizi wa walimu. Msije hata hapa kwenye disco mkaanzisha mazingira. Unahisi ni kwa nini? That is nature. Huwezi kubishana na nature. Ndio maana sisi wenye uelewa na nature tuko na furaha kubwa sana. Kwa nini? Tunajua kuna vitu mnaweza mkavisema ila mnatutega tu. Tudanganye tuna dhambi. Yaani tudanganye eti tumezini tuna dhambi. Aliyekuambia kuzini ni dhambi ni nani? Kubaka ndo dhambi. Ila kufanya tendo la ndoa na mtu mmekubaliana, dhambi inatoka wapi? Yeye kafurahi na wewe umefurahi, afu mmekubaliana. Wewe Mungu alituumba tuishije sasa? Wanatutengenezea dhambi ili tujihesabie dhambi, tulipe sadaka, ondoleo la dhambi. Ni uchumi wa watu waliounda mapema. Wale kuletea dini walitengeneza jinsi watakavyoingiza hela kupitia hayo. Si kama naeleweka? Sasa hiyo hela wanaingizaje? Si ukiume zini unaenda unasema napiga magoti, kuna ile kitubio. Wangapi unajua kitubio? Unasema nisameheni dhambi zangu ni hizi. Unasema kosa lako nimezini. Umezini na nani? Umezini na mke wa fulani. Wanaandika. Wanasema sasa nenda ukalipe sadaka ya ondoleo la dhambi na usizini tena. Unasema asante, unaondoka. Na wakati you are nature, you cannot. Huwezi kuishi bila hiyo. Kwa nini? Nguvu zimo. Na si tu nguvu, na uwezo wa kusema jamani mimi na shida hii unao. Alafu unahesabiwa dhambi. Utafanya dhambi mara ngapi? Utafanya dhambi mara ngapi? Tumejipanga mfanye dhambi mara ngapi? Au una mpango ufanye dhambi mpaka ufikishe umri gani? Yaani mimi ningekuwa ni Mungu, ukishatimiza miaka 70, mnanielewa? Hakuna kuokoka. Unaokokaje na miaka 70 huna hata mazingira? Nguvu zenyewe huna za kiume. Unaokoka ili iweje? Ili nikufanyeje? Yaani umeshaisha ndo unarudi kwangu. Kufanya nini? Umeisha kabisa ndo unarudi. Ilibidi vijana kama nyie ndo muokoke, tujue mmeokoka kweli. Sasa mnaokoka huku mnazunguka zunguka. Mnaweza wokovu nyie? Wokovu mnaweza? Sina maana kwamba nafundisha ukengeufu. I'm talking about nature. Kuna vitu huwezi kuvikwepa, na ndio maana kesi ni nyingi. Ndio maana leo nawajulisha kwamba wanawake na wanaume hakuna mwenye furaha kwenye ndoa. Ni wachache sana. Kwa nini? Ukweli hauko wazi. Hamuishi kile mlichokubaliana. Kwa nini? Hakiwezekani. Yaani una hela afu na nguvu afu huyo tu.
kweli. Tena upate bahati mbaya mwingine ni mchoyo, hata wakati mwingine mnakubaliana kutokukubaliana kwamba tulale tu mpaka hata kesho ni siku. Na yeye ikifika nakwambia, baba, unajua nimechoka, nilikuwa kule kwenye vikoba kule, nimechoka, hata kesho ni siku. Afu wewe umo tu. Na uwezo wa kusema unao. Hakuna majirani? Au hawapo? Majirani hawapo? Sasa ndio ile sasa, kwa kuwa unajua ni dhambi, unajiiba na saa Mungu wangu, hapa sio dhambi. Sio dhambi. Ila ukiita wewe dhambi itakuwa dhambi. Na ukishaitia ni dhambi, utajikuta unajipotezea thamani kwenye maisha yako. Na wakati haviwezekani. Unajua wakati mwingine huwa nawaambia viumbe watu ndio viumbe waliokengeuka kuliko viumbe wote. Mnashindwa hata kunielewa. Labda niwatoleeni mifano. Ni kiumbe gani mmeona kinavaa nguo? Mshaikuona mbuzi wameoa? Mshaikuona kondoo wameoa? Mshaikuona mbuzi nani hawa ng'ombe wameoa? Simba mliwahi kuona wameoa? Kwa nini hawaoi? Hawaoi kwa sababu mambo ya kuoa ni kudanganyana tu na kufarijiana. Ni kudanganyana na kufarijiana. Unajua kuna baadhi ya watu hawana furaha ya mapenzi toka wameoa ndio walipogundua kwamba dunia haiko tunavyofikiria. Kwa nini? Wanawake ni wazuri sana kwa uchumba. Wanawake mkawa chumba hadi simu inakuwa wazi hapo. Oaneni. Uyoni anapiga password mwanangu. Piga ya namba afu kimaliza namba anaweka pattern. Mnajua pattern? Anapiga mpaka pattern. Sasa unajiuliza, sasa kama ni mfuatiliaji kama waelewa, maana sisi waelewa, mambo yanakuwa wazi. Ndio maana mimi ni muwazi sana na ni mkweli. Muwazi afu mkweli, na ndio maana naishi vizuri. Unashangaa umeoa mke, wakati mnatongozana, yani mpaka simu yake unakaa nayo kabisa. Ila mkiona tu kuigusi, haushtuki? Haushtuki? Haya. Mwanaume yuko lili siku zote. Ndio maana siku zote lawama nyingi ziko kwa mwanamume. Wanaume wengi wako lili. Ila tu kuna uficho wanafanya kasiri ambako wanajua kabisa hii siri hata nikiifanya, kwa sababu mimi mfalme alishasema we are real, sitachelewa kukamatwa. Wanakamatwa tu. Mbona nimechelewa Alo mke wangu, kuwa mkweli baba. Kama umepata mtu si unasema tu, kwani tukiwa wawili unajua kuna wanawake mpaka nakwambia. Sasa najiuliza, Mungu wangu, nikiropoka tu nikasema ndio. Nilijua, ndio maana nilikwambia naenda kwetu. Hasa yule mwanamke na yeye anajiuliza, huyu mwanamke amejua kumbe kweli ninawaga napitaga kwa Asha Tabata kule. Naitwa Asha yule dada. Waliomkuta yule mtoto wa mchungaji kule akiwa kwenye hali ya ulevi. Ni kwa Asha, ni kwa nani? Umekutwa kwa Asha kule, si ni Asha, si ni Ashura Tabata. Sasa mke amenitega, akasema kwa muwazi, hata tukiwa wili kwani kuna shida gani? Na wewe kwa kuwa sisi tuko real, umekiri, ni kweli mke wangu nilipita kule, nimejua. Kumbe napita huko, naondoka kwetu. Sasa mwanamke anasahau kujiuliza hivi, wanaume wote wako hivyo hivyo. Wangapi mlishai kusikia au kukutana na tusi linaloitwa wanaume wote ni mbwa? Mlishawahi kulisikia? Mlishawahi kulisikia? Mlishawahi kulisikia? Wanaotamka hawana wazazi wa kiume au na baba zao nao wamo. Wamo na wao. Sasa kama wanaume wote ni mbwa, unataka kuachike kwa huyu mbwa ukaolewa na mbwa gani? Eti huyu mbwa unataka umwache, unaenda kuolewa na mbwa gani? Wanaume wote ndivyo walivyo. Yaani ukiona kama mwanaume kametulia, unajua akajajipata. Na ndio maana hasa wanawake waga naoneni huruma. Usiolewe na mtu ambaye hajajipata, atakutesa tu. Yaani unaweza kuolewa na mwanaume ambaye hajajipata, siku akijipata lazima badilike. Na hapo ndipo shida zinapoanzia. Sije kama naeleweka. Kujipata ni kufanyaje? Ndugu zangu, kujipata wangapi tuweke kujipata? Kujipata sio utajiri. Kujipata ni kujitambua. Kujitambua kivipi? Unajua kumbe hela ipo tu na nitaipata tu na wala sina haraka. Itakuja tu na mimi wakati wangu utafika. Ile umeshajipata.
Sasa kuna watu mpaka anakuja kwangu anasema, mfalme, Arumi nataka unisaidie utajiri, na nikiupata wanawake watanikoma. Alafu kakuoa huko nyumbani, maana ulipata mwanaume ambaye hajajipata. Siku zikianza kumtembelea kanunua gari, unaweza hata wewe usiingie. Si ule hajanunua. Ukizubaa hata hiyo gari hutaingia. Wataingia wapya. Kwa sababu kuna ile kanuni nimekuwa nikiwaambia ya ukikosa unachokitaka penda unachokipata. Sasa kuna wanaume wengine renki zao ni za kutembea na hawa dogodogo wa mamandirie au house girl na nini. Siku akijipata kamiliki gari, anaanza kuwakuta na wale masista du, anagundua ni hadhi yake. Anagundua ni hadhi? Hajakuacha nyumbani na masista du ndo akakaa kwenye gari. Hivi maisha mnayajua nyie kweli? Maisha mnayajua? Ndio maana tunafundisha ukweli wa kuishi. Hilo ukikaa nalo, ukawafundisha watoto wako, watagundua kumbe siwezi kumwacha mwanaume kwa sababu kachiti. That is normal. That is sina maana wanaume mkachiti tu sasa mjiachie tu mchiti ovyo ovyo. No. Kila jambo lina kiasi chake. Maana ukiamua uchiti napo chiti hivyo hivyo alafu utakufa maskini. Maana unapokutana na mtu ni spiriti. Si kama mnanielewa? Kuwepo na kiasi cha kutambua na utambuzi kwamba okay, nina chiti kwa nini? Na kwa nini fike hatua ni chiti? Kwa nini simwambie mke wangu ukweli nikaoa? Wangapi mnajua na wake wangapi? Wangapi mnafahamu? Ninao wangapi kipenzi changu eh? Na wewe umo eh? Wangapi mnajua na wake wangapi? Mimi nina wake 5 na wachumba 3. Wake 5 na wachumba. Kwa nini niko wazi? Kwa sababu najua sina uwezo wa kujificha. I'm real. Si kama naeleweka. Wake wangapi? 5. Wachumba wangapi? 5. Huo muda wa uzinzi na utoa wapi? Huo muda wa uzinzi mimi nautoa wapi? Muda wa uzinzi na utoa wapi? Kwa sababu najua kuna wengine hata kuwa na wake 3 hawawezi. Kwa nini? Swala la kiuchumi, lakini pia hata nguvu. Unajua wengine tu nguvu ni tudogodogo. Sasa jitwisha watu 3 4 wa nini? Unaweza? Kwa hiyo wakati mwingine ninapowaambia, nawaambia kitu kinachoitwa nature. Asili haitambui ujinga wala upumbavu. Kujiibaiba kwako hakukuhesabii haki. Ndio maana wakati mwingine inabidi watu mwe wazi. Wakati fulani nikiwa natumia kauli zangu zile za kipwani. Mimi sio mtu wa pwani lakini napenda sana lugha za pwani. Hususan ni wenzangu wa Zanzibar wanakuambia sema ukweli upumzike. Sema ukweli upumzike. Sasa wewe kila siku you are not real. Kila siku unajiibaiba tu. Utadhalilika. Siku moja tu unadhalilika. Babu naamkia kwenye nyumba ya mtu kweli, hata aibu. Yaani umeacha mke nyumbani na watoto. Unajikuta umelala kwa Asha kweli. Na unalala mpaka asubuhi, hata aibu. Singeambia tu jamani, jamii, mimi hata Asha wangu jamani. Unanyosha hata mkono sasa jamani, hata Asha wangu. Hata Asha. Asa unajificha nini? Si useme ukweli upumzike. Ndio maana nawaambia hii dunia inahitaji mbadilishe mawazo. Dunia inahitaji mbadilishe. Wakati mwingine mnakuja tunakaa pamoja tunaulizana hata maswali. Bwana okay mimi natamani hiki na hiki, kimekaaje? Tunaambiana hiki kitu kiko hivi na hivi. Na ndio maana sisi uchumi mfano kama mimi sitafuti hela, mimi hela inanitafuta. Na nikieleza hivyo kuna wengine wanasema mfalme unajidai kipato. Hapana. Mimi nilishatega mno muda mrefu sana. Nilishatega muda mrefu. Hivi wangapi mlishawahi kukaa na watu wenye roho mbaya? Wangapi mlishawahi kukaa na watu wenye roho mbaya? Yule alishakaa na mtu wenye roho mbaya. Wengine. Hivi unafahamu watu wenye roho mbaya? Yaani mwenye roho mbaya ukifanikiwa ana roho ya hivyo wanasema umejikunja hivi. Kama huyu wewe ndio unajua kukunja vizuri. Ikoje roho mama? Kwa hiyo ukikaa na watu wenye roho mbaya hawapendi mafanikio ya mtu.
Mimi nishawahi kukutana nao watu hao, na ni bahati mbaya kubwa sana, wengine hata hawaishi tena. Mwaka 2016 nikiwa nimetangazwa kama tajiri kijana East and Central Africa, kijana tajiri, walinifungia mifumo yote serikalini. Kampuni zangu mikoa 10 zikafungwa kwa siku moja, na wakapewa taarifa ma-DMO wote, ma-DMO wa mikoa, wa wilaya na ma-RPC wote, wakuu wa polisi wa mikoa yote ambapo ofisi zangu zilikuwepo, kwamba zifungwe. Mpaka leo barua ninayo kutoka Wizara ya Afya, sitasahau. Na nilifukuzwa nchi miaka 2 kwenye nchi yangu ya Tanzania, sitasahau. Lakini nilicheka sana, nikawaambia cheo ni madaraka kwa muda, hili nalo itapita. Na lilipita. Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 22. Lakini hata wakati huo hayo yote yakitokea, wengi waliona hofu na wakasema mfalme ameharibika sasa. Unajua wengine wanapopata jaribu wao wanaingia kwenye ulevi, wanaingia kwenye umaraya, wanaingia kwenye vitu visivyofaa, na mwisho wa siku wanaharibu future kabisa. Si ndio? Mimi nimekutana na tukio hapa kwangu, zilikuwa zinakuja defender 12 hapa ofisini, wote wana silaha, mimi hata silaha sina. Kule nyumbani kwangu Makonde, Mbezi Beach, walikuwa nakuja polisi magari 12, wote wana silaha, mimi sina silaha. Unajua nikiongea watu wengine wanaweza akasema naongea, na najua naongea mbele ya media. That is true. Mpaka barua ninazo, mpaka taarifa za habari zilizotangazwa mimi nikamatwa ninazo. Lakini nashukuru Mungu hata siku moja hawakuwahi kunitia nguvuni. Na nilipojaribu kwenda Mahakama Kuu kuomba kujua ni kwa nini nimefanyiwa hayo yote, wale wenye roho ya wakanipa kesi ya uhaini. Hivi mnajua kesi ya uhaini ndio sababisha mpaka nikafukuzwa, boda zote zikazuia nisisafiri. Yaani hata Zanzibar nilikuwa siwezi kwenda, ila Mungu hajawahi kufanya makosa. Niliduka ndege ya kwanza, yaani natoka hapa Dar es Salaam, ndege yangu ya kwanza nilishukia Dubai Marina. Nimetoka Dubai nikaenda Sweden, nimekaa miaka 2. Mpaka Mheshimiwa Rais Magufuli aliniandikia barua akasema rudi, na akatoa maelekezo kwenye mamlaka zinazohusika, muandikieni recognition kama mna kijana hata 2 kama huyu, maana kiwanda changu cha dawa kinafahamika na kiko wazi, dawa zangu za asili. Kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza dawa za ubora kama za huyu, mwacheni akae kule Sweden. Ndipo nikarudi. Cheti changu cha recognition nimekipokelea Golden Hotel, iko pale karibu na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wangapi mnajua hiyo hotel? Golden Hotel. Hamjui? Sasa hapo ndipo nagundua kumbe kwenye maisha kuhitaji akili ndogo ndogo. Ningekuwa na akili ndogo ndogo, ni kweli kabisa dawa zipo, dawa za kulevya. Nafikiri za kutafuta. Hata bangi unavuta tu ili upoteze mawazo. Hata visungura sasa vinatosha kumharibu mtu. Unakunywa tu, unajinywea tu. Hata hauli, maana bahati mbaya kubwa hata sijaoa kipindi hicho. Kwa hiyo hata faraja ya kusema tunakufariji usifanye hivyo nilikuwa sina. Kwa kila mtu jicho lilikuwa kwangu, huyu dogo ndo ameharibika, utajiri wake wote kwisha. Magazeti yakatolewa mengi. Hebu nenda ofisini kwangu mezani, leta simu zangu, nionyesha hata gazeti moja, maana nikiongea mimi sipendagi kuongea bila ushahidi. Ingieni mitandaoni, andika TRA yatikisa utajiri wa Mfalme Dr. Fadhili. Ndipo utagundua kumbe kuna watu wamepitia mambo halafu si tupo tu. Ndipo nagundua kumbe dunia iko hivi. Ndio maana mimi siogopaki mtu. Siogopi mtu mimi. Na si kwamba nadharau, hapana, nina nidhamu kamili. Ila sipendi mtu anionee. Na siwezi kuacha kuzungumza kilichonikuta kwa sababu kiliniumiza. Na wakati mwingine makovu ninayoishi nayo leo ni kwa sababu ya hayo yaliyojitokeza kwenye hayo yaliyonikuta mwaka 2016. Siku moja makampuni 10, mikoa 10. Hivi ungekuwa ni wewe ndio mmiliki, ungefanyaje? Makampuni 10, yani daily unapokea mapato na matumizi, afu unaambiwa zimefungwa, afu hujataarifiwa. Maana naletewa barua na gari DFP asubuhi. Jioni taarifa ya habari saa 2, kipindi hicho kulikuwa na mataarifa ya habari. Unaambiwa kabisa kampuni za Mfalme Dr. Fadhili zote zimefungwa na haruhusi tena wagonjwa wanakuja hapa wanazuiliwa na polisi. Hivi ungekuwa wewe ungewazaje na ungefanyaje? Ndio maana wakati mwingine
Mimi naweza nikazungumza mambo watu wakajiuliza mambo magumu sana. Hivi udogo huyu anajiamini nini? Wakati mwingine wanaambia watu mimi nishakufa afu nikafufuka. Nishakufa afu nikafufuka. Najua dunia kuliko mnavyowaza. Hivi piga hesabu kaa kijana mimi. Tena wengine walikuwa na hesabu kama bishoo tu. Rais anaandika barua nije. Na akanipatia miaka 3 ya kutokuguswa na mtu na nipewe ulinzi. Nilivyorudi nchini. Nilimpa nini? Ila alijua juhudi zangu na upambanaji wangu. Ndio maana nilifika hatua kafanya hivyo. Yaani aongea haya kama fundisho. Unapoona jambo limekukuta kama ni majaribu, usikate tamaa. Maisha yapo tu. Maisha yapo tu. Maisha yapo tu. Usikate tamaa. Maisha yapo tu. Na ni bahati nzuri kwamba utajiri niliokuwa nao kipindi hicho na nilioufikia leo mwaka 2025-26 hata nusu haifiki. Kwa sababu katika magorofa niliyokuwa namiliki sikubahatika kupata gorofa 3. Leo nina gorofa 3. Sikubahatika kupata hata gorofa inayozidi 2. Leo namiliki nyumba ya gorofa 3. Kwa nini? Tena Mbezi Beach, sio unamiliki tu gorofa hapo popote. Mbezi Beach, Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu nilituliza akili. Wanasema ukishikwa mstari ya mziji, ukishikwa ukishikwa shikamana. Inabidi uwe mpole. Kubali matokeo ili utambue ushujaa wako. Ila nisingekubali matokeo, ningesema jamani, mbona sijai kunywa kisungura? Si nikianze ili nipate usingizi, yani ndio ningekuwa nakunywa tu kisungura. Au unauliza jamani, hivi bangi mlisema mnauza wapi? Inabidi uliza sasa, bangi tunanunuaga upande gani? Mlisema na ile sembe, mnaita sembe, wanapatanga wapi? Mbona naona mateja barabara na kamata hata teja mmoja naambia roho. Na mimi simnisaidie tu, maana naona akili imeshazima. Nimeshindwa nianzie wapi niishie wapi. Akili naona imezima. Lakini mwisho wa siku nawaeleza kama funzo, lakini nawaeleza pia kama ushuhuda ambao kila kijana ambaye ni mpambanaji ajue hii dunia haiko anavyowaza. Wewe ukijiweka kwenye akili ndogo, wewe jiweke tu, lakini dunia haikuweki kwenye akili hizo. Ili gazeti limeandikwa nini? Yafanyaje? Ile front page 2016. Na ndio maana wakati mwingine, wakati nilipokuwa nikizungumzia matapeli, nikamwambia matapeli, acheni utapeli. Malipo ya utapeli ni mabaya sana. Unajua kuna baadhi ya watu, mimi huwa watu wengi wananipenda sana. Watu wema huwa wananipenda sana. Waniambia dogo, unajua nikwambie, Mfalme, hiki kikundi cha matapeli unaozungumzia, aro wana nguvu, achana nao kabisa dogo, atakuondoa. Nikamwambia wataniondoa, kwa nini? Wanasema unajua bana, hao watu wana nguvu sana. Kwanza washatapeli, wana hela nyingi sana. Nikacheka sana, nikamwambia niwaibieni siri. Kwanza hata matapeli ninyi pengine hamwajui. Mimi nawajua ni matapeli kuliko mnavyojua ninyi. Hivi mnafahamu kuna matapeli mpaka wamejiingiza kwenye viongozi wakuu wa nchi? Kuna matapeli mpaka wanafadhili nchi na wanamiliki mpaka silaha. Si hatakuwa tuna maana hiyo, tulikuwa tunazungumzia matapeli au waganga wa kienyeji. Nikamwambia sasa mimi uchawi, hata mimi mwenyewe nikisema nijiue siwezi kufa. Moja kati ya mambo makubwa, walihitaji nitoe kafara ya mtu ili niweze kupata pete niliyokuwa nimeendea huko. Nikamwambia hapana. Sasa wengine wanakuja na hasira. Unajua majini ni kama watu, viumbe watu Kuna wenye hasira, kuna wenye amani nini. Hauwezi kutoka huku kama hutakubali. Umekuja kutuchezea. Nikamwambia hapana. Ngoja tutakukomesha. Nikamwambia fanyeni mnachoweza, ila hakitakuwa. Ikafika hatua huko nikaondoka na cheo. Wewe unawezaje kuwa na ujasiri wa namna hii? Naambia mimi nilishawahi kufa nikafufuka. Kwa hiyo msinitishe sana. Msinitishe? Kwa sababu mimi nilichokuja nacho, nimekuja kwa amani na wema. Sijaja kwa ugomvi na mtu. Sasa mbona mnanilazimisha? Mimi nina watoto, nina mke, nina baba, nina mama, nina wadogo zangu. Sitoi mtu hata mmoja. Lakini kuna wengine vijana ukiwaambia tunakupatia pesa, tunamuomba mama yako, anasema na saini wapi? Natumia kusaini au nafanyaje? Anaomba maelekezo. Ila sio mimi. Sio mimi.
Alo, simu imenichonganisha, mmeshanipa simu tena. Maana bahati nzuri dunia inanitafuta pia. Kama nilivyowaambia mimi hela sitafuti, zinakuja. Na haziji kwa sababu ya kitu gani, nilishahangaika sana. Nikajua tabia yake. Kuna kijana mmoja kwenye darasa naona leo hajafika. Wakati fulani nikiwa nazungumza naye nilimwambia, alo, mimi nashukuru Mungu nimeshamaliza utata na fedha. Nimeshamaliza ugomvi na fedha. Yaani mimi na fedha tumeshakubaliana. Hivi mnajua maana ya kukubaliana na fedha? Mnajua maana ya kukubaliana na pesa? Hamjui? Ndio maana nawaambia hamjui kama pesa ni roho. Ndio maana mnatafuta pesa msioijua. Pesa ni roho. Na pesa haikai kwa mpumbavu, wala pesa haikai kwa mjinga. Nimekaa na pesa, tumekubaliana, tumeondoa utata. Na tulikubaliana kama marafiki. Mimi ni rafiki wa pesa. Alo, msiniache nikae bila nyie bana. Maana nyie ni ndugu zangu. Naongea na pesa. Inakuahidi na inakubali. Sasa unataka wewe tajiri tu ya chuma ulete hata hela huijui. Pesa ni roho. Ndio maana nasema usije ukachukua pesa ya mtu, itakuletea matatizo. Hakuna utakachokifanya kisicho na faida na hasara. Ukifanya wema umejitendea mwenyewe, ukifanya ubaya umejitendea mwenyewe. Na mema ya kuishi yatasimamia. Ikiwa ni wema utalipa wema wako. Ikiwa ni ubaya utalipa ubaya wako. Ndio maana siku zote tunapokuwa tukizungumza maneno haya, vijana wengine huwa wanafurahi na kufarijika. Na wengine wakisema, aro, tungekuwa tunabahatika kupata masomo haya mara kwa mara, tusingekuwa hapa tulipo. Kama ninavyowaambia, mwingine akiambiwa mtoe mama au mtoe mzazi afu fresh huko juu, yani unakuta kila jambo liko vizuri. Wengine hata ageuki nyuma, hata hawazi. Kwa nini? Kwa sababu akili yake hakuwahi kuwaza hayo mambo. Au aliyawaza lakini akasema fresh tu. Hata leo kuna mtu ameniahidi kunitembelea kesho. Anakuja kupata utaratibu wa riziki. Lakini mimi najua anachofuata sio utaratibu wa riziki. Akija anakuja darasani, shuleni. Kwa sababu aliniambia, mfalme, mimi nataka kufanikiwa. Nataka utajiri, sina biashara yoyote na niko tayari kwa lolote. Nikamwambia, maana nimuuliza unajishughulisha na biashara gani? Akasema sina biashara yoyote, ila nataka pesa na niko tayari kwa lolote. Unajua maana yake? Maana yake nikimwambia, aro, anahitajika mama yako hapa, una saini hapa. Maana yake yuko tayari kusaini. Sasa kwa kuwa mimi sio utaratibu wangu na siko kwenye tabia hizo, huwa ninachowasaidia vijana wenzangu ni shule. Kwamba hapana, msiwe hivi. Haya mambo ni mabaya ya kesho. Una familia ndio na watoto wawili. Okay. Na unataka tumtoe yupi? Huyu wa kwanza. Naambia hapana. Hatuendi hivyo. Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Mungu akututengenezea maelekezo kwamba ili tufanikiwe inabidi kwanza tutende mabaya ndio tufanikiwe. Hapana. Hiyo ni concept ya dunia, tuna viumbe wachache walioamua kuvuruga dunia. Na ndio maana mpaka leo nikiamua nikutane na wazee nikawaambia, naombeni mniambie kwa nini mpaka leo tunavaa nguo. Hakuna mwenye majibu. Kwa nini? Wapotoshaji waliokuja kudanganya nguo ni ujinini, na ujinini hawavaagi nguo. Ile wanajistiri chochote wanapokuja kwetu, ile hawavaagi kwao. Mimi nimekaa ujinini na kule hatuendi na nguo. Hatuendi. Unajua nikiwaambia hivyo mnaweza mkasema, mfano mbona ongea mambo makubwa sana hata hatukuelewi. Mimi niliwaambia hivi, tafuteni watu nao kaa nao mara kwa mara, hasa wake zangu. Siku naenda ujinini kupitia hapa ofisini kwangu, nilikuwa nimevaa nguo, waulizeni zilikoenda. Mimi mwenyewe sijui zilikoenda. Hivi vidude nilikuwa nimevaa, sijui vilikoelekea. Pete nilikuwa nimevaa, sijui zilikoenda. Asa mnasema labda pengine, mbona nasema tu. Walioshuhudia wanaeleza kuwa nilivimba, hivi vikaa vinajishusha vyenyewe. Na baada ya kujishusha ndo nikaondoka. Niliondoka saa 9 mchana. Nirudi kesho yake saa 4 asubuhi. Saa 4? Kilichofanyika huko ni siri yangu mimi na viumbe. Ndio maana naambia hata mimi mwenyewe nikisema nijiue, mimi mwenyewe siwezi kufa. Mimi mwenyewe nikasema najiua, natumia nguvu nilizonazo, nijinyonge nife. Yaani kiwezekana pia hata nitumie mambo ambayo nayajua, hata nikaange kile chungu changu nikaange nijiue. Sifi. Hasa wasemuse mtu aseme tauliwa na nani? Yupi? Matapeli waliofanya nini? Wananifahamu. Ndio maana nikasema katika taratibu za maisha
kuna wakati mwingine inabidi uishi vizuri na kile unachokiamini. Uishi vizuri na kile unacho. Ningekuwa sijui ninachofanya, ningekuwa na hofu na nisingesema tena mdomo wangu tunasema kiranga koma, si ndio? Ila mimi ndio maana kuna kipindi naambia jaribuni. Kwa sababu mimi najua na nilisha testiwa sana. Wanasema uchawi hata hujui. Sisi kwetu tulikozaliwa ni kwenye familia za washirikina kweli kweli. Yaani ukijenga nyumba ya bati wanakuroga, unakufa. Unajenga nyumba ya bati hujaenda kwa mfalme Dr. Fadhili kuchanja. Unapeleka mtoto sekondari hujafika kwa mfalme. Wanakuroga, unakufa, unaondoka, unaacha hayo mambo yote. Si kama naeleweka. Naona nishanichonganisha maana hii hela inataka kuja na wakati sijahitaji, nitaichukua baadaye. Bwana niambia mimi nishamaliza ugomvi na hela bana. Karibu. Toa ile pili na nini kwenye somo la lazi. Ndio. Kuna swala gani nilizaga mpaka leo. Kwamba unapofanya ubaya. Ndio. Unalipa mabaya. Ndio. Kama adhabu. Hiyo adhabu huwa anatoa Mungu au zinatoa zile roho ambazo zishawahi kuishi. Mpigeni makofi kwanza. Ila kama hujaelewa swali usipige makofi. Ngapi umeelewa swali? Umeelewa? Kwa sababu watu wa dini kila siku mimi wanawaambia rafiki zangu wachungaji, nawaambia ndugu zangu, waambieni watu ukweli. Mungu hajawahi kufanya makosa na Mungu msimuingize kwenye makosa. Na kumuingiza Mungu kwenye makosa mnakiuka mema ya kuishi. Mnapowatangazia waumini wenu Mungu ataunguza watu moto, mnakiuka mema ya kuishi kwa sababu mnamsingizia hana hiyo tabia. Na tuachane na hayo mambo ya huruma na upendo alionao. Mungu hana utaratibu wa kumuunguza mtu. Iko hivi, jibu lako nakuja sasa. Toka uumbaji, Mungu alivyoumba mbingu na dunia, akaumba viumbe, yapo yake yanayosimama kwa kila kiumbe. Yapo yake. Wangapi mnakumbuka maneno yetu ya wazee tunayoyafanya kila tunapoingia? Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu. Tunatii kwa yako, muumba wa vyote, yako yatendayo yatende nasi siku zote. Tusamehewe makosa ya sisi na vizazi vyetu. Turejeshewe nini? Akili yetu iliyogwa na watesi wetu. Tufundishike upya asili ya ukweli wetu. Waovu na wakina nani na wachawi tusiwe pamoja nao. Turejeshe ndugu zetu walioko wapi? Tunganishike upya kwa nguvu ya asili yetu itendayo kwa ukubwa usio. Mizimu ya asili yetu itufae siku zote, itufahamishe ya kale, hekima ya nguvu zetu. Viumbe watakatifu wawe sehemu yetu, tutende nao kwa ushirika kama ilivyo leo. Yake yatendayo yatende nasi. Yapo ya Mungu yanayosimama na sisi. Yapo ya Mungu yanayosimama na mbuzi. Yapo ya Mungu yanayosimama katika uishi wako. Ndio maana wale wanatheolojia wa kale walioandika vitabu vya Biblia na walioandika vitabu vya Korani wanaeleza kwamba kila mtu ana malaika zake wanamlinda. Niwaulizeni maswali. Ikiwa malaika ni kiumbe na sisi ni viumbe, wanawezaje kuja kutulinda sisi? Mungu ameshindwa? Ila jibu liko hivi. That is my theology. Mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Ila kilichopo ni kwamba yapo ya Mungu yanayolinda malaika, yapo ya Mungu yanayolinda watu, yapo ya Mungu yanayolinda mbuzi. Na ile ninavyosema kwamba ukitenda dhambi inaandikwa, haiandikwi na malaika, ila yapo yake ambayo yanaandika. Mfano, sio mfano, ukweli uko hivi. Unapoacha mwili, maana mtu hafi, ila mwili ndo unakufa. Ule mwili wako unapokufa, ukaondoka katika mwili ukaenda kuishi kiroho, yapo yake yanayokuongoza kwenye hayo maisha ya kiroho, na yaliumbwa hivyo, wala sio yeye. Kama uliacha mwili ukiwa mtenda dhambi, unaelekea kwenye sehemu ya adhabu, na adhabu haupewi na yeye wala shetani. Yapo yake yanayosimamia adhabu.
Yapo yake yanayosimamia, na ile adhabu sio ya milele. Na ndio maana sisi wanajadi tunafahamu kuwa dhambi zinatofautiana. Mnajua kwenye Ukristo dhambi haitofautiani, hakuna dhambi kubwa na ndogo, zote ni dhambi tu. Hata kuuza na kununua siku ya Jumamosi kwa mujibu wa Biblia, mnajua kama ni dhambi. Na leo ni Jumamosi. Kupika ni dhambi. Waliambiwa wale wanafunzi wake wakatokose vyakula siku ya nini? Ya Sabato. Sasa ukiiweka na wewe dhambi kwenye maisha yako itakutafuna. Ila kwangu mimi sio dhambi. Ila ni maandiko ya Biblia, sio hayanihusu. Wala simo mle. Hivi unafahamu kwa mujibu wa Biblia kuwa na wake zaidi ya mmoja ni dhambi? Sasa wengine mimi nao 5 afu na wachumba 3. Sasa dhambi iko wapi? Dhambi iko upande gani? Dhambi iko kwa wale walioandikiwa. Mimi kile kitabu simo. Na wala mimi hakinihusu. Simo na kwa sababu kama hizo itosha kueleza wazi kwamba anayehukumu sio Mungu wala sio malaika wala sio jini wala sio shetani. Yapo yake anayehukumu, na ndio maana kila kukicha inabidi ujiimarishe katika yake. Jinsi unavyoishi vizuri, yale yake yanakupa thawabu na yale yake yanakusogezea bahati kwenye maisha yako. Ndio maana hutakutana na mwaminifu ambaye anateseka, labda ambaye baba zake na babu zake walianza maovu mapema akayarithi kupitia wazazi wake. Lakini nje na hapo hayupo mwaminifu atakayeteseka. Hayupo mtiifu wa mema ya kuishi atakayeteseka. Na ukiona unateseka, jua kwamba kuna mahali umefanyaje? Umekiuka mema ya kuishi. Umekiuka mema? Nataka tushinde humu au? Au muda bado?